Kama umande kwa jina la Yesu, hakuna baya
25 ya kwamba Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Yesu Kristo, niangazie nuru ya uso wako na ukawe ufadhili wangu ndani ya mwezi wa 10. Nifadhili asubuhi, nifadhili mchana, nifadhili jioni, nifadhili usiku. Kila nitakapoenda nifadhiliwe na wewe. Kila nitakapolala nifadhiliwe na wewe. Popote nitakapokuwa nuru yako iangaze kwa utukufu wako Kristo, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. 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 Ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Ndivyo zitakavyoangaziwa nuru za uso wa Bwana na tutafadhiliwa katika jina la Yesu. Tutafadhiliwa katika jina la Yesu. Tunafadhiliwa mwezi wa 10 katika jina la Yesu. Mwezi wa 10 tunafadhiliwa na vitu vijanielewa. Tunafadhiliwa ndani ya mwezi wa 10 katika jina la Yesu. Kwa sababu anatuangazia nuru za uso wake, anatufadhili, anatupa amani, anatulinda tunapotoka, anatulinda tunapoingia, na sio tu leo, anasema tangu sasa na hata milele katika jina la Yesu. Ongezea sadaka yako na makofi. Haleluya. Wakati nikitafakari wiki iliyopita, nikiwa na utafakari mwezi wa 10, Mungu anatupa neno. Kila mwezi Mungu anatupa neno la kutembea nalo kama fimbo la kutembelea. Wakati natafakari akanipa hii Hesabu 6:24 kwamba Bwana akuangazia nuru za uso wake na kukufadhili. Haleluya. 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 Wakati tunakuja, ngoja nikwambie, tunaishi mwilini na tunaishi rohoni. Ndio neema tuliyonayo. Wakati tunakuja hapa kwenye majaji, hapa tunakuja ni kama naendelea kutafakari mstari ndani, nikichakata mwezi wa 10, nikiuangalia mwezi wa 10 na nini mpango na mambo yaliyoko mbele yangu, nikawa nina Roho Mtakatifu ananionyesha kitu. Akaniambia mwezi wa 10 ni mwezi wa kukamilika. Pigie tu Yesu makofi mengi. Na wakati haya tuanze kuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Mwezi wa 10 ni mwezi wa kukamilika. Jambo linakamilika katika jina la Yesu. Ulipokitabiria kwa miezi 9 ndani ya mwezi wa 10, lazima matokeo yaone, kwa sababu ni mwezi wa kukamilika. Mwezi wa 11 tunaanza jambo litakalotuenda kutuingiza mwaka mpya, lakini ndani ya mwezi wa 10 kuna kitu kinaenda kukamilika kwako katika jina la Yesu. Ile ombi uliyomwomba Mungu sana ndani ya mwezi wa 10 lazima upate matokeo katika jina la Yesu. Lazima nuru ya Kristo ikishakuangazia, kuna ukamilifu unatokea kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mimi nimelipokea kwangu kama unabii, na ni maombi yangu naenda kuyaomba siku 7 kuanzia leo. Unayoungana na mimi nenda kaombe. Kesho ninapokuja nitakupa mstari wa kubeba, lakini bila kuacha hii Hesabu 6:25 kwamba Mungu, yani ndani mwa Mungu ni mwezi wa 10 nikamilishie jambo sana. Umtajie kwamba nikamilishie hiki kitu, uone kama hajakamilishia. Haleluya. Mimi na uhakika kuna kitu anaenda kukamilisha kwangu. Kilichonizaliza sikitaniliza tena. Kilichonichosha hakitanichosha tena, kwa sababu ni mwezi wa 10. Yani wewe mwenyewe ukiwa unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani unaweka nukta mwenyewe bila hata kuandika. Utaanza 11, yani naanza jambo lingine. Haleluya. Mpigie tena Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Nasema tukikubali na kutukuza kula mema ya nchi, wewe pambana. Najua Roho Mtakatifu ndivyo anasema hivyo. Hata kuja anatetemeka au mpaka babeti ndio anasema yule alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kile kinachoniondoka kwenye akili kitumie uone. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya.
Haleluya. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu, tulikuwa na maombi ya lango la mwezi, tuliyaomba saa 6. Ukiingia YouTube utakutana naye. Maombi ya lango la mwezi wa 10. Utayakuta hapo. Na mstari uliotubeba tumebebwa na hiyo Hesabu 6:24 mpaka 26. Tumebebwa na Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 8 na kitabu cha Isaya 60:11. Tukiwa tunasemesha malango yetu, tukakataa kupinzana, hatutapigwa ndani ya mwezi huu. Amen. Haleluya. Jana tuliomba kwa ajili ya kitu gani watu wa Mungu? Mipaka. Tunakumbuka nilisema mstari wetu mama ni ile Yohana 5. Moja. Kuna mtu amepata, tulisoma huyo mstari sasa. Kuna mtu ameona kuna kitu ambacho amekiainisha kati ya hii Yohana 5 na jana tulipozungumzia issue ya mipaka. Au hatuona, hatukuelewa. Nilikwambia kuna mstari unaotubeba. Yaani katika vitu tutakavyozungumza, na sidhani kama tunaweza kuzungumza vyote, maana viko zaidi ya 10 vyote viko ndani ya mstari. Na ndio maana tulisema mstari wetu mama. Ngoja nikusomee hapa uangalie pamoja na mimi kama utaainisha kupata kitu ambacho mimi ninakitafuta. Yohana 5 mstari wa 1 mpaka 4 na Mungu anasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu alikuwa kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye lango la kondoo pana birika liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika na kuyatimua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila kila ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka na kuingia mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Amen. Wakati nikisoma, kuna kitu umekiainisha kati ya jana na Mungu? Kuna kitu umekipata? Ngoja nisome mstari wa 7. Yesu yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila kila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka na kuingia mbele yangu. Tumeshughulika na nini jana? Mipaka. Huyu si kwamba anajibidisha, lakini kila anapokaribia stop, anatokea mtu mwingine anaingia bila, anabaki pale. Anasema utafika mpaka hapa, lakini utajitahidi kama ambavyo unajitahidi, kama ambavyo unapambana, kama ambavyo umejituma sana, lakini matokeo yako wapi? Yaani matokeo ya hiyo bidii ulio nayo yako wapi? Mimi hata ambao niko nao kwenye huduma yangu, kwenye magrupu yangu na ujanga hivi, ukija kwangu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, au hujabadilika chochote, sikufai uondoke. Kwa nini? Lazima tuone mabadiliko. Yaani hakuna vya sisi mtumishi niombea. Huo unijie na ushuhuda. Kwa kupitia kile jana tulifundishwa, nimeomba, nimepata hiki, nimeomba, nimeinuka hivi. Nasema kuna watu wanaoelewa na Mungu anawasaidia. Lakini sio kila siku tunabaki kuwa watoto. Haleluya. Kwa umeshaelewa mstari wetu mama umebeba kitu gani? Amen. Haya. Roho ya mipaka alikuwa nayo
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaangalia jambo hili. Andika asana. Somo tunakumbuka vitu vya kujiombea. Ili niweze kushinda vizuizi. Au vitu vya kujiombea ili niweze kufanikiwa. Hivi vitu vinavyokutajia ndivyo vinavyokuzuia wewe kufanikiwa. Ndivyo vimekusababisha wewe haujafanikiwa. Haleluya. Amen. Kitabu cha Hagai. Hivi watu wanavyo mbona kufuatilia masomo yenu? Kama wewe unawatangazia wengine kwenye program na kwa yale program watumie hiki haya tunayofundisha hapa. Kwa nini utamani kufaidika wewe peke yako hapa? Wakati kanisa hili ni mapindu ya jana. Kwa nini hawatumii? Kwa sababu nikiangalia wanaofuatilia siwaoni. Ni watu wale. Na kwa sababu hii kipindi chetu kinarushwa wakati tayari tusharusha cha asubuhi, unakuta tu watu wachache. Ina maana kama ninyi mngekuwa mnashare hivi, watu wangekuwa wanasikia. Ngoja nikwambie, unapofanikiwa wewe wakati kuna wengine hawajafanikiwa bado ni mia sana. Na ndio maana kila nikija hapa tunajikuta ni sisi tu. Lakini watu tuwatumie basi hiki. Sio issue ya kujua kwamba yeye alikuwepo. Watu wapate maarifa. Amen. Kwa ni shingapi ukitumika pamoja na mimi. Ukatuma tu hiyo linki. Na mtu akifanikiwa unajua moja ni wapi. Hata nishukuru mimi. Atakushukuru wewe uliyetubariki. Kama sana kushukuru ndipo nitumie ile linki. Kuna kitu nimepata. Naona sasa umekuwa mtumishi pamoja na mimi. Wote kuna kaposho tutakapata kwa mfano. Haleluya. Amen. Linki zenu tume mwatumie. Nimemwambia naitwa Lydia Kakisa. Ukiingia mwandika Malawi utaona masomo yenu haya. Au hata wewe mwenyewe kuna namna unaweza kuwa umesahau. Sikiliza tena. Sembie watu Mungu. Amen. Sawa. Hagai ngapi? 1. Hagai 1 mstari wa 6. Hagai 1 mstari wa 6 na Mungu anasema, mmepanda mbegu nyingi, mmevuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamjazwi na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana unaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka. Tunausikia mstari huu nimesoma. Mmepanda mbegu nyingi, mmevuna kidogo. Mmekula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamjazwi na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana unaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka. Roho ya asali. Yaani umeanzisha biashara na mtaji wa $500. Badala ya kuja kalawa hata na $700 baba nimepata faida ya $200. Unajikuta mtaji wa $300. Imeenda wapi hiyo $200 nyingine? Na faida ya kumbuka hapo ulishachoka, ulishateseka, baada hakuna faida. Na baada ya mtaji umeiwa. Mungu wetu si Mungu hata kidogo. Si Mungu wa hasara. Hataki kuona hasara kwetu. Lakini angalia unapanda mbegu nyingi. Ndio hicho ambacho nimezungumza kwamba hata kama nilianza kuomba dakika 3, kesho natakiwa kubadilika. Ndicho Mungu anachotaka. Anasema yeye ndiye atufundisha ili tupate nini? Mbona hivi? Mungu ni Mungu atufundisha ili tupate faida. Kwa hiyo Mungu anataka kwenye kila kitu tupate faida, sio hasara. Ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Kwa Mungu hataki maskini. Haleluya. Amen.
ni Biblia. Sio mimi, ni Biblia. Amesema Isaya, yeye ndiye atupaye nguvu za kupata na anatufundisha tupate faida. Na nasema kwa kila kazi kuna faida. Yaani kwa kila nitakachokifanya, nasema kila mlifanyalo litafanikiwa. Na maana kufanikiwa ni kupata faida. Ni kuonyesha kwamba nilikuwa na kimoja, sasa nimepata kingine, na maana viwili. Sasa unatumia hela nyingi lakini upati. Umepambana sana lakini hauna matokeo. Ni nini kimeachiliwa kwako? Hasara, roho ya hasara. Unapoona unafanya vitu havina matokeo, shughulikia roho ya hasara. Amen. Amen. Kitabu cha Danieli ile sura ya 6. Danieli 6 kusoma kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anasema ilimpendeza Dario kuweka maliwali 120 na wakubwa wao watatu. Miongoni mwao kati ya wale wakubwa walikuwepo Danieli. Kusoma mstari wa pili anasema ili hawa 120 hao maliwali walete taarifa, walete ripoti kwa hawa wakubwa watatu, ili mfalme asipate hasara. Kama mfalme wa dunia hataki hasara, je, Mungu wa mbinguni anataka hasara? Hapana. Kwa Mungu si Mungu wa hasara. Na hata unapokuja hapa usitaki hasara kwa sababu Mungu hataki hasara. Ni yeye ukalala. Ni yeye ukalala kuliko kusema na kwenda mgogoro na usipate kitu. Maandalio ya moyo ya mwanadamu kwa wingi unatoka kwa nani? Uje hapa ukiwa unakuja kwamba kuna kitu nakwenda kukitarajia kukipata. Usije ukasema nafika hapo Yesu ndiye atakayenipa. Kama wewe hujaandaa chochote ndani yako kama kuna kitu unakitarajia, utatoka kama ulivyokuja. Utakachokiona tu kwamba leo mtumishi alivaa gauni refu. Sababu ninachokiona mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unapokuja hapa uje wewe mwenyewe ukiwa kuna kitu unakitaka, kuna kitu umeshakipanga. Kwamba leo Mungu anataka nikutane na wewe hapa. Mungu si Mungu sana. Ngoja nikusomee hapa. Na hili kitu tunakisema kila siku. Na narudia kusema pia. Watu unaweza ukajitunza sana usitende dhambi. Kabisa. Ukiwa unajua kwamba usipotenda dhambi, mimi ni mtakatifu, na ndio kweli ni mtakatifu, na watakatifu ndio walio bora, mbingu ndizo zinawatazama. Lakini hautaenda mbinguni kwa sababu tu unatenda dhambi. Kitendo cha Mungu kuweka duniani na usizae matunda, unaenda motoni. Wewe ni msomaji mstari ukasema Biblia ndio kusema. Neno kwa ushahidi wanatuambia Mungu mtandao. Neno kwa sio kusema wewe mimi sijatenda dhambi nini. Ndio ushahidi. Ndio kueleza vizuri kwa kazi yake. Unafikiri kuona umeanguka upo tu sababu umetaka wewe anataka faida. Anataka nini? Faida. Kitabu cha Mathayo 25. Nataka nikupe ushahidi hapo kidogo. Ili kwamba ujue kwamba sio tu kutenda dhambi ndio kutakupeleka motoni. Mathayo 25. Wewe soma kuanzia mstari wa 15. Mathayo 25 kuanzia mstari wa 15 nasema hivi. Wewe soma kuanzia mstari wa 14. Maana ni mfano wa mtu atakayekusafiri, aliwaita watumwa wake akawaweka kwa mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida 5 nyingine. Vile vile yule mwenye 2 naye akachuma
nyingine mbili faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyempa talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nimekuja zilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ninakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 zilizozaa faida. Bwana wake akasema, vema. Akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaficha talanta yako katika ardhi. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda. Basi ili kupasa kuiweka fedha yangu kwa watu wa riba, nami nikija ningeipata iliyo yangu na faida yake, ningeipata iliyo kwangu na faida yake. Ila nera nisaidie kumwamsha upako ukute hapa mbele za Bwana. Basi nyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye na 5, mpeni yule aliye na talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tena, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni katika giza la nje. Mstari wa 30. Na mtumwa yule asiyefaa, yule ambaye hakuzalisha, mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio cha kusaga meno. Naomba nikuulize, wapi ambapo patakuwa kilio cha kusaga meno kama sio kuzimu? Ni wapi? Okay, tunaweza kusema huyu alikuwa ametenda dhambi, ni mlokole kama wewe, lakini yeye alipopokea wokovu akaficha. Mstari wenzangu, sitaki kujichafua, yaani mimi ni mtakatifu kwa kweli, yaani mimi ulokole wako hautasaidia chochote kama hatuna matokeo. Jawahi kushuhudia hata mmoja, jawahi kutuletea hata mmoja, jawahi kuombea hata mmoja. Nasema mimi nimeokoka na sisi kwenda mbinguni. Yesu hakuja kutuokoa twende mbinguni, alikuja kuturudisha kwenye nafasi tunaweza kuzaa matunda katika jina la Yesu. Amen. Toka siku uliyokiri Yesu kama ni Yesu kwamba amekuja kwenda mbinguni, toka ulipokiri ungekufa. Tumemuuliza mama yetu hapa, amemjua Yesu ana miaka mingapi? Mbona ameshaenda tushamsahau kwa nini sisi? Kwa nini ujue kwamba kuokoka sio kwenda mbinguni? Hatujaokoka, hatujamkiri Yesu twende mbinguni. Tumeokoka ili turudishwe kwenye nafasi. Tumemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, turudi kwenye nafasi ambayo tulikuwa tumeipoteza, ili Yesu apate faida, ili Bwana apate faida, kwa sababu yeye si Mungu wa hasara. Kwa unapokaa vitu kwako haviende ukiwa umekandamizwa na hilo la hasara, hauwezi kufanikiwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Okay, wangapi leo hivi ukifumba macho hivi watu watasema, jamani, Yesu amfufue tu huyu. Yaani Yesu amfufue tu, aendelee kutuhubiria, aendelee kutufariji, aendelee kutushauri. So watasema tunazika saa ngapi? Yesu ya kwanza utafika lini? Yesu tusaidie. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Okay, kitabu cha Luka 19. Nimesema nakupa vitu kwa ushahidi.
Mtumishi, usiniambie nishaokoka basi nasubiri kwenda mbinguni. Utakuwa na kilio cha kusaga meno wapi? Kama sio huko. Luka 19. Luka 19 nasoma kuanzia mstari wa 11. Ukisoma utafikiri maneno yale niliyotoka kusoma, lakini kuna vitu nataka uelewe. Luka 19:11 yasema, waliposikia ya kwamba, aliongeza kusema mfano, kwa sababu walikuwa karibu na Yerusalemu na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Aliwaita watumwa 10 katika watumwa wake, akawapa mafungo 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata mtakapokuja. Yaani hapa niko kwenye biashara. Niko kwenye biashara. Hapa niko kufanya biashara. Kama wewe hujakaa kufanyika kama biashara, kwangu hapa ili upate cha kusaidia, mimi niko kwenye biashara. Tuko kwenye ujasiriamali hapa. Yaani ninachokitoa kinakusaidia na wewe nenda kazalishe. Ndio ujasiriamali wa ufalme wa Mungu. Amen. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe wakamfuata, wakasema, tumtaki mtu huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waletwe wale watumwa waliowapa fedha ili ajue faida. Nataka usikie, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kufanya biashara yake. Ndivyo itakavyokuwa siku ile. Atamuita mama, jieleze, tunaipata jieleze, unaanza kujieleza. Nakwambia nilikuweka pale kwa afyani, pale mwenye mkoni umezalisha nini, kule kwenye kipindi umezalisha nini, kwenye lile baraza umezalisha nini. Yaani anataka apate faida. Kila mahali ulipo anataka apate faida. Huo unauza karanga mtaani, anataka apate faida hapo. Huo unafanya nini apate faida. Ndivyo anasema atawaita. Anasema ikawa aliporudi aliwaita. Ameupata ufalme wake, aliamuru waletwe wale watumwa aliowapa fedha ili ajue faida aliyoipata kila mmoja katika biashara yake. Kwenye hiyo familia uliopo, ulikozaliwa. Kwa maana jana niliwaambia, ukitokea mmoja hata ukaonekana kwenye TV, basi uko mzima wa mshukuru kwa sababu unaonekana kwa TV. Haleluya. Haleluya. Mimi sikuchagua nizaliwe na wale wazazi. Sikuchagua. Nimejikuta nimezaliwa huko. Ameniweka yeye. Sikuchagua niolewe huko kwa wabena mimi. Utoke Bukoba na kona zote zile mpaka uende huko kwa wabena. Sikuchagua. Anataka aone faida. Anataka aone. Kwani wale huko kwetu wanaume wapo? Hii mikoa yote hapa katikati ya ina wanaume. Kwa nini akanipeleka kule? Ana kitu anachotaka. Kwa nini mimi nakaa kijelezi na sikai mabibu? Shai kujiuliza kwa nini hapo kwa muda? Niamshie tu uje nyumbani kwa Bwana kuna raha. Mwamshe kuna upapa hapa atakutana nao. Haleluya. Mahali ambapo ulipo Mungu anataka apate faida. Huo unauza mboga, anataka kupitia hizo mboga apate faida. Amen. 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 Hivi mnanielewa kweli? Mbona kama mmebaki nyumbani? Anasema ili ajue faida aliyoipata kila mmoja katika biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika lile neno dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Haimpi shetani shida kuanzisha kitu kakaa katika hali hiyo, haimsumbui. Kinachomsumbua shetani ni kuongezeka. Ndio maana anatuwekea mipaka. Analeta hasara ili usisogee. Kwa sababu tumeambiwa kuzaa na kuongezeka. Wewe anzisha kitu kaa hata mwaka mzima, haimsumbui. Haimpi shida. Kwa sababu ile faida, yale maongezeko ndio yanayobadilishia wewe jina. Yaani yanakubadilisha jina ya kuweka kwenye gredi fulani. Hao walipopewa mafungu walipewa 5. Akiwa mtumwa alipewa 5. Lakini anapokuja anakuta amezalisha, amepata faida, haitu tena mtumwa, anaitwa mtawala.
Ili niwe na mamlaka na jina langu libadilike, nitoke kuwa maskini niwe bosi, kuna namna ambapo nimezalisha, kuna faida nimepata. Sasa shetani anajua ukibadilika jina, Yesu ametukuzwa, wewe unachokifanya anaachilia hasara tupu kwenye maisha yako. Hilo nalo vifanya vinapeperuka, vinaharibika, ili ubaki hapo hapo kwenye umaskini, kwenye utumwa huo. Amen. Ukishaona hiyo hali, pambana, usiishie tu kuangalia. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya 5, uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo niliweka akiba katika leso. Tena hapa mimi ndo naona mkoa tunazungumziwa vizuri sana. Yaani mimi nimeokoka kwa kweli. Anasema akaja yule akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako. Sio umesema niokoke? Nimeokoka. Hivyo vya kurudia wengine ni vizuri, vya kufanya huo wengine vizuri. Nimeokoka jamani. Akaja akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo niliweka katika akiba. Nimeliweka akiba katika leso. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa huu mtu mkuu, waondoa usichoweka, wavuna usichokipanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua ya kuwa mimi ni mtu mgumu, niondoaye nisichokiweka na kuvuna nisichokipanda. Basi mbona ukuweka fedha yangu kwa watu wa riba, ili nijapo nipate faida? Wewe utakihubiri. Ndio hicho ninachosema, watumieni watu wengi, watumie wengine ili wengine wafaidike. Yeye wewe toa kile kitu, wape wengine wazalishe. Amen. Wape, usikae tu nacho. Yaani uweze kufanya, bado unatusema sema, bado unatuzuilia, bado unatuzonga. Waachie wengine waende. Amen. Ili anapokuja akute wewe uko hai, kwa sababu unazuia kwa wengine na wengine wamezalisha. Anakukuta wewe uko hai na wengine wako hai. Kile alichokiweka ndani yako kimewavusha wengine, au kuonea wivu au kuleta fitina wala mchonganishi katika vikundi. Umewaacha wameenda na wewe umekuwa sapoti kwao. Hata kwa maombi, Bwana saidia fulani ainuke, sio kumonga na kumsema. Amen. Ili ajapo akikuta kichwa cha kwako, hasara anapata mara 2, au hujazalisha na wewe anakukosa, unajiita mrokole. Anasema nijapo nikute hiyo ya kwangu na faida yako. Kwa hiyo anapokuja akupati wewe wala faida hana. Hasara sana. Anataka akute na faida juu. Anasema bora kutoa kwa watu wa riba, au watu wa riba wazalishe. Mimi ninapokuja nikikute wewe uko vizuri, na kile kitu kinizaa. Unafikiri mama zangekuwa kitandani wake amelala sasa hivi anashida gani? Lakini anakuja mwenye nguvu, anatutia Mungu na anavuka. Nashangaa na vijana kibao wengine ndio wako sasa hivi wanakoroma mikoromo ya 40. Akija jamani, maisha magumu na bibi ameamka yuko mwenye nguvu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Namusema tutaendelea kesho kwenye hilo nasari, tutaendelea kesho hapa. Mtu wa Mungu anataka apate faida. Kile unalolifanya pata faida. Kama uone maongezeko, unajua hata hivi sinawaambia kwa mfano tunapokuwa kwenye maombi ya usiku, tunarusha hivyo. Unaanza kuangalia jana hawa walioingia kwa komiti walikuwa labda 50. Hawa walioingia YouTube live walikuwa labda 70, walikuwa 50. Kwa nini leo wameshuka?
Kwa nini hakuna maongezeko hapo? Unaanza kujitafakari. Kwa nini juzi walikuja 100 na huko leo umeshuka? Unaanza kujitafakari. Lazima utamani kuona unabadilika. Wewe kuanzia Jumatatu kweli mpaka Jumapili, kuomba kwako ni hapa katika jina la Yesu bariki chakula chetu, amen. Unaomba tu katika 10 umelala. Na 10 zenyewe tukikuuliza ulianzia wapi ukumbuke. Kwa nini? Baba tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante Mungu ulitulinda asubuhi. Watoto wetu Mungu katika jina la Yesu. Yaani kuna vituo havite. Yesu atusaidie. Amen. Amen. Yesu atusaidie. Mtu Mungu atakwambia kitu. Wakati ambapo wewe uko hapa, upo, ni wangapi wanasubiri Yesu atende? Ni wangapi? Yaani wanatamani Yesu atende kitu kwao. Wengine hawataki. Anafikiri si hawa hapa kwani singegeuka nyuma, hawataki. Kwani mikono si hawata ya kunyanyua kwa Bwana anataka watutendee. Hawataki. Ndio maana nauliza ni wangapi wanatamani Bwana awatendee? Hakuna aliyeinua mkono zaidi ya mama. Kwa hiyo hawataki. Maana hicho ambacho kimetukalia kimetufunika kiondoke katika jina la Yesu. Kwa sababu hakuna mahali Yesu alienda akaombea mtu bila kumuuliza nataka nikufanyie nini. Mimi hapa nakuuliza ni wangapi wanatamani Yesu awatendee? Hamtaki. Sasa mmekuja kufanya nini? Mmefuata nini mwanangu? Jibu lako lilikuwa na kusubiri useme kwamba nasubiri mimi niko tayari kutendewa. Ili nikwambie kitu Yesu anataka ufanye wewe ili atende. Wakati wewe unasubiri Yesu akutendee, Yesu anakusubiri wewe ili apate mlango wa kupita. Amen. Yaani hicho ambacho unakiwaza kwamba yani ipo siku yani utaisubiri hiyo siku mpaka arudi. Ni wewe mpaka uchukue hatua. Ni wewe inuka. Tumemsoma mwenzetu hapa, unataka kuwa mzima. Anajieleza maelezo mengi. Achana na maelezo yaliyopita yamepita. Tunasonga mbele kama injili. Hakuna siku injili imerudi nyuma. Inaendaga hivi. Mbele. Wawapige mawe mtumo. Mpate ajali, mpate na alama za usipotee tumo. Atunyamazi katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Ilo mkono wako mbele sana. Asana nyingine tumezisababisha sisi wenyewe, nyingine ni za shetani kweli. Lakini nyingine ndio kama hivi. Yaani hapa kama Roho Mtakatifu kuna feva alikuwa anapitisha ishapita. Usishangae ukiwa kwenye uwepo wa Bwana, wakati mwingine mbele za Bwana jipendekeze. Ndio maana nasema mjionyeshe, yaani usisubiri kuonyeshwa. Jionyeshe kwamba umekubaliwa na Bwana, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Jielezee mbele za Bwana, usisubiri mimi nikuelezee, nitakapokuelezea nitakuelezea vibaya. Ila wewe kwa sababu unajua uhitaji ulio nao, unaweza kujielezea vizuri. Unamwambia Baba, haya maumivu hapa ninayoyasikia kwa kweli. Yesu niponye kwa sababu umesema kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Wakati unaniambia niombe mtumishi na maumivu, mimi siyajui na siyasikii. Ila wewe unaweza kumwambia mpaka ukatoa machozi. Mimi sitaweza kumwambia kwa kutoa machozi kwa sababu wewe maumivu hayako kwangu. Anasema mlivozunguka kwenye mlima huu yatosha, geuka. Anasubiri ugeuke wewe, sio ugeuzwe. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Anasema imewapasa kuombewa siku zote, kumwomba Mungu. Omba! Hajasema ombeweni. Ikiwa mtu hawezi, ndio watafute wazee wa muombe. Lakini huyu akishapata neema ya kunyanyuka, akaze
Asema na mimi na maji juu ya na kiu. Kiu yako mimi sijui. Umekaa hapo muda gani mimi sijui. Mungu anakusudi. Bartimayo alikuwa haoni, lakini alikuwa anasikia. Aliposikia kishinda akasema, hii miendo sio ya kawaida, sijaizoea namna hii. Hizo ikaeka sijazizoea. Kuna kitu gani huko niambieni? Mbona nasikia kukushani ambao sijazizoea? Kuna namna ambavyo Mungu anatamani mtu aelewe huko ndani kwamba kuna kitu ambacho Bwana anatamani kukifanya. Kwamba kama Bartimayo alielewa kwamba mbona hali ya hewa anayesikia saa hii sijaizoea. Yeye mbona Mungu anaposema kwa lugha hii leo, mbona sijamzoea hivi Mungu? Kuna kitu gani? Kuna kitu gani? Bartimayo aliposikia hali ambayo si kawaida, akasema jamani niambieni kuna nini huko? Mbona nasikia mitikisiko? Mbona nasikia kaka nyingi? Wanasema Yesu mwana wa Daudi anapiga, anasema Yesu hapa ndipo nilipokuwa napangota. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hakusema nipe macho, alisema nirehemu, kwa sababu alijua wengine wanaweza kupenda kwa sadaka yeye hana, wengine wanaweza wakamwona wakamweza wakamonyesha vitu vyake kwamba Baba hizi vitu zangu hizi hapa nimeomba kazi na leo. Yeye akajua hana chochote, lakini akakumbuka katikati ya rehema za Bwana kuna kufadhiliwa, katikati ya huruma za Bwana kuna kuinuka tena katika jina la Yesu. Rimwambia nirehemu tu. Wakaniambia nyamaza. Yeye hakunyamaza. Yesu akamsikia. Anaweza asikusikie kwa sababu tu ya mambo yako, asiyasikie maombi yako hiyo kwa muda mrefu. Geuza kibao, mwambie Baba, Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yangu, nirehemu. Nirehemu tu Bwana, nirehemu. Katika wewe Baba nirehemu, mimi sina mahali pengine anayeweza kunitoa hapa alipo. Sio wazazi, sio cheo, sio elimu. Ila wewe Bwana nihurumie. Huruma za Bwana zikija kwako, utapita mahali ambapo wengine wataelewa. Utafika mahali ambapo wengine hawatakuelewa. Kwa sababu huruma za Bwana anasema ni mpya kila siku asubuhi. Asubuhi ya leo iko huruma ya Bwana inataka kupita juu ya mtu hapa. Iko huruma ya Bwana. Kuna mtu ana uchungu na huzuni, ameshajikatia na tamaa. Kila tunapomtazama tunaona kama analia, kama haelewi hivi. Iko huruma ya Bwana. Bwana ananiambia anataka kupita na rehema zake, anataka kupita na huruma zake, anataka kupita katikati yetu leo kwa ajili ya rehema zake. Sema Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Naomba rehema yako, naomba huruma zako. Mungu unanijua, hata kujieleza sina lugha nzuri ya kujieleza, ila ninachokiona kwako, naomba rehema, naomba huruma yako ipite Bwana, unihurumie Kristo, katika jina la Yesu. Maisha yangu yamejawa na hasara, yamejawa na hasara, yamejawa na hasara, yamejawa na hasara. Roho ya hasara iliyonifunika asubuhi ya leo, navua hilo vazi la hasara lililofunika maisha yangu, lilofunika jina langu, lilofunika mikono yangu. Kwa jina la Yesu, kwenye mikono yangu kuna hasara tupo. Wakati Bwana amesema unazibariki kazi za mikono yangu, lakini ndani ya mikono yangu iko hasara Baba. Kila ninachokifanya akiongezeki, akisogei,
Ina sadaka yako mbele za Bwana, mwambie Mungu kitu kwa ajili ya sadaka yako. Mwambie Baba, iko sadaka yako bora tu ya damu yako. Inaweza kunitendea mema na kunitoa katika hasara zote zilizonifunika. Najiungamanisha na sadaka yako bora ya damu ya Yesu. Ikiwa mkononi mwangu nimebeba sadaka hii Yesu, niwezeshe nitoe hapa nilikokaa. Ondoa hasara kwenye maisha yangu. Nipe kufanikiwa, nipe kustawi, nipe kuongezeka, nipe kushinda. Emmanuel nisaidie. Raposi kiri masande bakora reta kasakari ndori mosaya rakori maseke yandara bakoria rima sakara baseke rikori yandara basaya. Katika jina la Yesu Kristo, naomba shika sadaka yako na mkono wa kushoto. Shika sadaka yako na mkono wa kushoto. Sema Baba, katika jina la Yesu. Inua juu. Baba, katika jina la Yesu. Imeandikwa katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 16, kuna wingi wa siku katika mkono wangu wa kulia na utajiri na heshima katika mkono wangu wa kushoto. Baba, kwa jina la Yesu, kupitia sadaka hii niliyoshika kwenye mkono wangu wa kushoto, Baba, rudisha heshima na utajiri wangu. Rudisha heshima na utajiri wangu. Rudisha heshima na utajiri wangu. Niondolee roho ya hasara kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ni somo kuu sana. Mungu atupende. Muda mwingine inawezekana ukasema hawa watu kwa nini wafanye, lakini muda mwingine unakuta ni mtu anatafakari mazingira ambayo anapitia kwa namna jinsi ambavyo unajua Mungu anaposema na mtu anatumia mtu. Kwa hiyo unashangaa unasema yale mambo yanatugusa moja kwa moja, tunapigo kama anamtoa fulani. Kwa hiyo kiasi kwamba tunatamani Mungu afanye kitu zaidi ambacho kitatugusa katika mambo ya kupitia. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Yaani kwa kweli ni mazingira ambayo kwa kweli yanatubana vibaya mno. Na Mungu anapoyatia neno lake tunakuwa na kusudi ambayo tunatamani kwamba tujifunze. Kwa hiyo neno la Mungu litubebe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia tangu tumeanza hadi kuanzia kama mwezi wa 9 ni kama mwendelezo. Amekuja urasa yale amekuja mtumishi mwingine na yale yaani pale pale. Isipokuwa mlengo unapokuja kutoka kilengo ni vile moja. Kwa Mungu atusaidie sana. Mtumishi wa Mungu akubariki sana. Neno la Mungu likaa pamoja na wewe. Kwa wakati wako tunataka mwisho ibada yetu, karibu mama kwa ajili ya kutuelekeza ibada. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Hongereni kwa kuamka. Amen. Mtumishi wa Bwana tunamshukuru kwa utiifu, uaminifu wako kuja Mabibo. Kwa maana ulipoambiwa uje Mabibo, ungeweza kusema nashukuru Mungu. Lakini kwa sababu ya utiifu wako na utiifu na kuheshimu jina lake na uaminifu wako, akasema hapana, nitakwenda Mabibo. Pamoja na mapungufu yetu, akasema nitakwenda Mabibo. Tunakushukuru sana. Familia yako pia Mungu aibariki.